Na kusikiliza. Maana ulipopiga simu oba mdogo. Bana njoo huko maeneo ya shuleni haraka huko nyumbani jau nikasema kuna shida gani? Ndio nimefika hivi. Shida nini? Ba mdogo. Nina dalili zote za ujauzito. Nimeshangana kula maembe mara udongo hata sijielewi. Nikaona ni bora hata niende hospitali. Nimeenda kupima nimehakikisha kwamba mimi ni mjamzito. Na ukizingatia jana mdogo aliniona wakati natapika na nikiwa nakula udongo na maembe mabichi. Alikuuliza? Nakuuliza. Alikuuliza? Aliniuliza. Ukamjibuje? Nikashindwa cha kumjibu, nikabaki tu na mama maneno. Ah, I'm good. I'm good is ever nice. Children are stiri. Yaani umejua kunistiri. Mwanafunzi umejua kunistiri. Father is children. Student is big stomach. Yaani kama mimi baba yako mdogo, wewe mwanafunzi umepata tumbo kubwa. Maana yake hiyo ni mimba. Na ukizingatia jambo limekaa pabaya. Mama yako mdogo ndo mke wangu mie. Wewe mwenyewe pia kuna cha kujifunza. Ulikuwa ukipiga deki pale ndani, kanga moja ndembe ndembe, mda mwingine kanga unaivalia hapa tumboni, huku chini mapaja yote yanaonekana, ba mdogo nilishindwa kukaza. Ndio maana nikakufanyia vile. Tunakwenda kuutoa huu ujauzito. Lakini siku nyingine usipige deki na kanga moja unanichanganya. Milo yangu mwenzako ndogo, na roho ya tamaa mie. Kipindi hicho mimi napita tandika pale kwa chachacha, mtawa chachacha ule chochotoro nyingi. Kuna wadada pale wanaikaga vistuli nje. Ndio ilikuwa sehemu zangu zile. Mchawi 2000 tu nikuja naingia mimi kimya kimya akataka kutoka na kwambia buchungulia kwanza na mwe yule dada chungulia nje akichungulia mimi natoka spidi. Kuna siku nikutana naye mjomba ngemba mimi pale. Natoka naye anatoka basi kwa sura mtu na mjomba wake. Ikawa aibu lakini nikaona kwa sababu naye kaja kutoa upiru. Na mimi sina jinsi kwa sababu nimekuja kutoa upiru basi hapa kila mtu atabaki kwa na siri yake. Hiyo kitambo kama sijamua mama yako mdogo. Ila na rafiki yangu mmoja nimesoma naye kisijupwani. Huyo jamaa nimekutana naye kama siku mbili nyuma. Akaanza kuniambia kuwa yeye ni dokta. Kutokana na shuleni alikuwa anatuzidi sana, ile kwa kushika namba 2, mimi nilikuwa nashika namba 4, 5, muda mwingine nashika namba 6 lakini kutoka mwisho, sio kutoka mwanzoni. Yeye alikuwa anapata kutoka mwanzoni, mimi nilikuwa napata kutoka mwisho namba hizo unazo kwambia hapo. Kuna haja ya kumpigia simu ili nikupeleke kwake ili akutoe hiyo mimba. Lakini nabaki kuwa siri kati ya mimi na wewe. Umenielewa? Nakuuliza, umenielewa? Sawa ndugu, mimi nimekuelewa. Let's go. Taratibu bajaji mpya hii, sawa? Sio unarukia tu kama mkokoteni ya kubeba matunda. Ah, Dr. Moses Gree. Na shida mwana. Vipi, umefanikiwa? Hatujafanikiwa. Na hata hivyo tumepoteza uhai wa binti. Amefariki? Yaani unampotezaje mpaka anafariki? Yaani kafariki vipi ya? Yaani unashindwa jinsi ya kumsaidia mpaka anafariki? Moses, uliniambia wewe ni doctor. Tena doctor, doctor kwa kweli umesoma mpaka form 6. Why did you not? So sometimes I feel mpaka mpara kufa, man. Eh? Dokta. Wewe usema amekufa huyo. Una ujasiri wa kuwa kiumbe ambacho hakina hatia. Unawezaje kunikimbia mtu ninayetembea? Pale uliponipasua, unatakiwa unishone. Damu zinatoka nyingi sana. Nisije nikafa na kusubiri ndani. Kumbe kuna sehemu umempasua badala ya kumshona unalalamika wewe kafa. Damu nyingi zinamtoka sija kafa mtoto wa watu. Yule mimi unavomuona yule. Mama yake mdogo ndo mke wangu mie. Tamaa tu zilinishika nikambaka kapata ujauzito ndo maana nikamleta kwako. Sikutaka kumpeleka hospitali. Sasa hebu nisaidie acha kunitia pressure bwana. Nashindwa kuelewa. Yaani mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemshuhudia amekufa. Nimepima pumzi haipo. Mapigo ya moyo yamesimama. Nimemfunika na macho nikamfunika na kitambaa. Sasa
Na shangaa. Sikia, wewe una mapepe. Uliniambia kazi yako uko field, kwa hiyo kazi hauna uzoefu nayo, ndio maana una mapepe. Yule bado yuko hai. Ingia ndani kamshono ulipompasua damu zisimiminike. Si umeelewa? Ah, nenda ndani. Nenda kanisaidie bwana ndugu yangu bwana. Sasa wakati naenda kumshona, naomba twende wote ukae pembeni. Moses Gri, unajisaulisha. Kazi yangu mimi bajaji ndio yapo hiyo. Mambo ya kushona na mimi vitu vili tofauti. Wewe ndio dokta, unaijua ulipopasua na unajua pa kushona. Nenda kashone. Mimi mzako nikimwona mtu ana kidonda, roho yangu inashikwa na huruma. Nyinyi mmefundishwa roho ngumu, msiwe na roho ya huruma. Ndio maana napiga split kwenye kidonda kilichochanika. Hapana. Wewe haushoni. Unataka pembeni tu wakati mimi namshona. Aha. Yaani lengo lako mimi kama tagi ubavu, si ndio? Yeah, unakaa tu pembeni. Ah, sawa, tangulia mwenye nyumba yako. Tangulia Dr. Mwoga. Hivi ndo alikuwa nimefunika hivi hivi. Acha ujinga bwana. Sasa mtu katoka nje. Kaingia ndani. Akachukua shuka kama kujifunika vile vile. Unasema naomba umfunike vile vile ndo nini? Si yule pale yule. Mtu yuko sawa. Hebu nenda kamfunua usoni kwanza. Nenda kamfunua usoni ndo yeye. Dokta Field bwana, ama dokta ndio kujifunza ndo kazi yao ndio kwa kuiba. Nitaka mtu atakwenda kuelewa haya si kwa nini. Umeua dokta? Chumvi. Ili swala litakuwa na uchawi ndani yake. Uchawi? Wakati filigizi badama. Azipumui. Zimekaa hivyo hivyo tu. Alafu anambia uchawi wakati umempiga wewe ngumi umemuua. Kwa sababu huyu mtu mimi nimemwacha ndani akiwa amekufa. Atufuata nje. Sasa hivi tunarudi tunamkuta amelala vile vile kama nilivyomwacha. Na ndio maana nakwambia kuna uchawi ndani yake. Mke wangu anapiga. Mke wako? Eh, alafu ananiambia wewe amefariki kweli, unaenda masiala. Hata masiala mwanzo mimi chatakanikiwa hivyo. Amefariki kweli huyu? Huyu mtu amekufa. Nimempima mapigo ya moyo, hayatembei. Pumzi hazitoki. Kama nilivyokuambia nje. Huyu mtu alishakufa muda tu. Mke wangu. Yasmin. Mume wangu, bora hata ulivorudi. Lengo na mazumuni la kukupigia simu kuhusu Jasmine. Jasmine ananichanganya sana. Jasmine anataka kunigombanisha mimi na dada yangu. Kipindi naenda kumchukua, tuliongea vizuri na ukanikubalia ili tumsaidie kusoma. Lakini mambo anayoyafanya yanazidi kunivuruga. Jana akaenda huko nyuma alikuwa anatapika. Nimeongea naye, nikamwambia wewe una mimba wewe. Kanikatalia katu katu. Leo asubuhi kaenda shule mpaka sasa hivi saa 12 hajarudi. Ngoja nikwambie kitu mke wangu. Yule hana utoto huo. Kashavunja nyungo. Eti nyungo. Ungo, maana yake nyungo kupepesea. Nyungo ndio ile ya kikubwa ile. Si mnavunjaga vipi wenyewe nasikia watu wanaka vunja ungo. Kashavunja ungo kwa umri wake, Jasmine kashavunja ungo. Sio muda wa kumtafuta kiasi hicho. Saa 10 kamili ndio shule inaruhusiwa. Sasa hizi saa 12 yapita masaa mawili. Inawezekana kaenda kutembea kwa rafiki yake. Haijalishi awe mwanamume au mwanamke. Lakini swala kutapika hapo nyuma. Kuna malaria siku hizi na tunakaa karibu na mabonde huku maji maji mengi mbu. Umeelewa sijui eh? Unatakiwa kuelewa hilo swala. Ila kwa tabia kubadilika ni kweli. Hata mimi nilipokuwa nakaa naye siku mbili hizo na tabia kabadilika. Kuna wakati mwingine akikana anaangalia gaivi mimba mdogo. Yaani jicho kama vile labda anajichokonoa sikio atoa uchafu. Jicho litulii linaumbaumba namna hii. Nikamwambia wewe koma usiniangalia hivyo mimba yako mdogo mjinga wewe.
Akasema saba mdogo kwa unyonge sana. Ah, tuachane nayo. Kama nitakuwa katika pita pita zangu nikionana naye, ashukuru Mungu nikimwona peke yake. Nikimwona na mwanamume natandika mafimbo. Mafimbo ambayo hata familia yake huko Arusha atanichukia, yani mama yake na baba yake mzazi. Na ulivyonipigia simu nimekurupuka tu. Kama nimkimbilie mke wangu, unajua nakupenda kiasi gani. Kwa hiyo nikakimbilia nyumbani. Lakini kuna abiria nimemwacha hapo juu, nikamwambia nisubirie hapo. Nilimwacha ndani ya bajaji nikakimbilia huko. Acha nimpeleke kwanza huyu. Nampeleka kwa Mpalange. Kwenye ule mlima sasa hivi umetengenezwa vizuri pale. Mwanzo kwa mbonde mabonde, sasa umetengenezwa fresh. Uko smooth. Kama unataka kilunguli kwa kina Kindindi, ndo nampeleka huyo jamaa. Si umeelewa? Kwa hiyo nitakaporudi, kama sitapata bahati ya kuonana naye, tutajua tunamtafuta vipi. Lakini kama nitapata bahati ya kuonana naye, hilo hakuna shida. Nitamtandika ngumi na nitamleta nyumbani. We cool down, osha vyombo mama, yule mkubwa atarudi mwenyewe. Hawezi kupotea, jiji nalijua yule. Sawa? Eh? Haya. Osha vyombo kipenzi. I love you so much. Na? Hapana jikomba komba tu lakini. Kanichanganya kweli huyu mpwa, kwani anakufa kipuuzi hivi? Ndio narudi. Saizi. Mwanafunzi, umetoka asubuhi saa 12, unarudi saa 12 ya jioni. Mama mdogo. Leo usafiri ulikuwa ni wa shida sana. Na ukifikiria na foreni. Na ndio maana nimechelewa kurudi nyumbani. Usafiri? Sasa leo una maswali mengi ya kujibu. Sikiliza. Tena nisikilize kwa makini. Kosa ulilolifanya wewe yule binti kumtoa ujauzito. Kwa sababu yule binti huko wao masharti yao hafai kutolewa ujauzito wala kufanywa tohara. Kwa hiyo kimtoa ujauzito lazima ase. Na yule binti kwa sasa amekufa. Jiandae kusumbuliwa na kiwiliwili chake. Na istoshe, hili swala nisiwezi kukusaidia kama. Mwana kuri find ndo mwana kuri get baba. Da. Kuli bwana kuri find bwana kuri get. Mama!